Njoo sasa, njoo. Mbona kimbia? Njoo, njoo sasa, uyochukue. Njoo uyochukue. Wow. Njoo. Leo nimewaita kwa ajili ya kuwakinga. Kinga hii itafanya mnusurike na msiuliwe na kiumbe mwanadamu. Kinga hii itawafanya mpande daraja na cheo. Lakini pia kinga hii sitawapa wote. Nitampa yule ambaye atakayefaulu mtihani wangu mdogo wa leo. Je? Mpo tayari? Ndiyo Mwenyezi Malkia. Haya, fumbeni macho. Nyuma yenu kuna sadaka. Nataka kila mmoja wenu atoe maelekezo mafupi, anieleze hii ni sadaka gani. Kase. Mtukufu Mwenyezi Malkia, hiyo sadaka ni sadaka ya mnyama. Mnyama wa polini. Tena ni mnyama dume ambaye amekufa. Latifa. Mwenyezi Malkia, hiyo ni sadaka ya mnyama. Mnyama wa kufugwa. Jike. Na pia ni mjamzito. Alafu amekufa. Sindi. Mwenyezi Malkia, hiyo ni sadaka kubwa. Na sadaka hiyo ni ya kijani. Mwenye korodani tatu. Na hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Na amekufa. Fungueni vitambaa. Simameni. Geukeni. Nimewapa mtihani huu mdogo kwa ajili ya kupima uwezo wenu wa kuona kwa jicho la tatu. Sindi. Njoo. Uwezo wako wa kuona kwa jicho la tatu ni mkubwa sana kuliko wenzako.
Kwa hiyo na kuweka kinga hii na kukupandisha daraja kwa ajili ya kuwaongoza wenzio na kukamilisha agano letu. Nashukuru Mwenyezi Malkia. Sasa mnaweza kwenda. Mimi nitabaki hapa. Nina kazi kubwa ya kuifanya usiku huu na hii sadaka. Huyu mwanangu, huyu mwanamke umempendea nini? Mama, swali gani hilo? Mimi nimekuuliza na maana yangu kukuuliza. Sija kuuliza kwa ubaya. Aba. Wewe kwa mtoto na moraji. Supu kama ile ilivyong'aa. Rangi ya nuru ina shine. Chombo kimeenda hewani. Sitaki kuniambia nimekosea. Ni moyo tumemchagua, naye kanipenda basi. Mimi sijakataa kama sio mzuri. Mtoto mzuri sana. Kwanza mrefu, afu mweupe, hana ubaya. Lakini wewe ujui mwanangu. Mimi ndo najua. Yule mtoto sio mzuri. Mama ushaanza. Usitaki kuniambia kwamba huku ulikaa kuna bintu shamuandae eti mimi ndo nije kumuoa huku. Hawala, mawazo hayo sina kabisa. Mimi furaha yangu kupata mwanamke mzuri. Aniletee wajukuu wazuri, ukoo wetu uwe mzuri, ndio furaha yangu mwanangu. Lakini kwa macho ya nje yuko vizuri yule mwanamke, ila kwa macho ya ndani mimi ninavyoona mwanangu hapa sio pazuri kabisa, nakwambia. Nachanganya uje mama, nachanganya sana. Sasa subiri, kuna kitu nitafanya mbele yako. Kama una macho ya kuona utaona. Kama unauendekeza huo moyo wako, huwezi kunielewa. Nipe mkono. Unasikia nini? Mama kitu. Uliona kitu chochote? Wewe unaona uko sawa sababu hauna shida. Ila itendo hili hili nikije kumfanyia mkeo utaona matokeo yake. Thank you.
mama. Pole. Najua mwanangu. Mume wangu juzi nilipokuwa nafua niliumia. Sasa mama leo kanitonesha. Bibi, hujiumia sana lakini. Wenyewe. Ah, sasa shemeji. Wewe koma shemeji yako na umefuata nini hapa? Ah, kuna mazungumzo kidogo nilikuwa nahitaji kuonana na mwenzangu. Ndugu yako unamjua yule? Unamjua? Wasi nikwambia ukae mbali na mume wangu. Tena nikwambia ukome kuwa karibu na mume wangu, ukome kuwa karibu na familia yangu. Wewe ni mtu gani ambaye uelewe? Shemeji. Kuna mzigo aliniagiza, kwa nimekuja kumletea. Togia. Yaani katika watu ninaochukia hapa duniani namba moja ni wewe. Na ungekuwa unajua ungekuwa usogelee kabisa nyumba yangu. Kumbe ni wewe unamletea video mume wangu. Unamchanganya mume wangu, unataka umfundishe uchawi. Eh? Unajisogeza kwa mume wangu unataka umpoteze au? Sasa ngoja nikwambie, huo uchawi peleka kwenu. Hapa kwa mume wangu tena nishakwambia koma, sitaki mazoea kabisa. Na kama utaendelea na hiyo tabia yako ya kuifuatia familia yangu, nitahakikisha na kuua. Kwa shemeji. Wewe, kelele. Shemeji yako nani? Shemeji yako nani unanijua mimi? Eh? Na ndugu na wewe? Au kisa kukutana juzi unaniita mimi shemeji unanijua? Tena ukome, tena shemeji, upo unapenda nikubaya. Nini? Shemeji. Shem. Vipi?
Wife, imekuwaje? Mume wangu. Nimemwambia tu kiustaarabu, nimemwambia mama yupo ndani anaumwa, asiingie na pombe. Kanisukuma kaniumiza mkono. Jamani. Emba sinuka wife. Naumia. Kanji, nikuaje? Unajua brother, mimi sijaja kwa shari. Mimi nimekuja hapa, mimi nashangaa na nishambulia. Haiwezekani bwana Kanji, huyu ni mtu mzima. Na mimi najua kabisa wewe ukishaanza kulewa, akili yako kuna vitu vinakuwa haviko sawa. Kwa haiwezekani hivi hivi tu mtu akuzuie alafu umsukume Kanji. Umekosea. Mimi sijafanya ubaya. Mimi nimekuja hapa, mimi sijafanya ubaya. Nimekuletea mzigo huu. Amna Kanji, haiwezekani, mimi nakujua vizuri. Alafu pia kaa ujue kitu kimoja. Mimi tangu namuoa mwanamke sijawahi kumpiga hata siku moja. Namheshimu muda wote. Lakini kwa hatua hii ambayo umefikia ndugu yangu, mimi na wewe hapana, tunashindwana. Kwa nakuomba kwa sasa hivi wewe nenda. Amna. Basi chukua mzigo. Mzigo hapana, si utaki, wewe nenda. Kama kuna issue nyingine yoyote tutapigiana simu. Na nakuomba usifike nyumbani kwangu. Sawa, sitaki kabisa masuala ya familia yangu. Nenda. Kweli brother. Nenda bwana Kanji bwana. Umeshasikilizwa? Hapana, ndio nimefika sasa hivi. Ulikuwa na shida gani? Nilikuwa nahitaji kufanyiwa tohara. Okay. Sawa. Nisubiri basi kama dakika 10 au 5 na. Haina shida. Kanji. We Kanji. We Kanji. Kanji. We Kanji. Samani kakangu. Sawa. Vipi, wewe kijana yuko hapa? Kijana, kijana gani? Sikia, kuna kijana limwacha hapa, nikamwambia nisubiri naenda nje mara moja. Hapana, mimi sijamuona kijana. Okay. Sawa.
Begea ni kakangu. Usijali, mimi nimekusaidia tu. Jamani. Japo ya soda basi. Alafu usichokijua mimi sio bodaboda. Nimeamua tu kukudrop kama kukusaidia tu. Basi sawa, nashukuru kwa msaada wako. Samani dadao. Ujue mwanzo tangia tumetoka kule hadi nimekuleta hapa. Sijabahatika kuona sura yako. Unaweza ukavua nikabu kidogo nikakuona hata sura. Mbona umevaa hiyo kofia yako hata sikuoni vizuri? Hii haina shida. Hapo saa. Wow. Dada mzuri. Mbona kawaida tu. Kama utajari. Mbona mapema sana? Uwezi jua si binadamu. Safari moja inaanzisha safari nyingine. Kazuri kazuri katoto, na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kimya. Mimi naitwa Samili. Jina langu naitwa nani? Naitwa Sumaya. Wow, jina zuri kama wewe mwenyewe. Asante. Hapa ndo napoishi. Kanji.